nyuma na nakumbuka na nakumbuka siku ambayo Katumba alifariki, wewe ni mtu ambaye kwanza ulishiwa nguvu na ulipelekwa hospitali. Leo unafika hapa kuja kuenzi yale mazuri ya Katumba. Moyo wako unasema nini? Kama hivyo tunamuombea na sisi wengine tunaenda huko huko kwa sababu safari ndio hiyo hiyo moja. Kwa hiyo cha kujifunza hapa ni kwamba atukai tunapita. Kwa hiyo ni vyema tukafanya yaliyo mema tukiwa duniani. Kwa hiyo sisi wote tunapita, haina haja ya kufanya vitu vya ajabu au kuchukiana au nini. Tuzidishe upendo, tufanye ambayo Mungu anapenda tuyafanye, ili tutakapotoka hapa duniani basi twende sehemu ambayo ni nzuri. Kusha kabisa wewe kwa fanya neno la Mungu na mambo mengi yamebadilika kwako. Leo hapa ni sehemu maalum ambayo watapata nafasi watu mbalimbali kuomba, kusali. Wewe uko kwenye ratiba ya kuweza kuombea kama wewe unasema mama mchungaji sasa hivi. Hapa wako watu wameandaliwa ambao watafanya hivyo, viongozi wetu. Yes. Umepata nafasi ya kukutana na mastaa wengi, maana ni mara chache kukutana kwa pamoja. Una neno gani kuambia hasa kipindi ambacho umeingia wewe, umeona umeshafanya mengi ya duniani, umeamua kumrudia Mwenyezi Mungu? Anachoweza kusema ni kama hivyo nilivyosema kwamba hapa duniani tunapita. Kwa hiyo tunavyoona hao wenzetu nao walikuwepo wakaenda. Kwa hiyo tujue kwamba na sisi tunaenda huko, tunapita. Kwa hiyo tunapokuwa hapa duniani tufanye yale ambayo yanampendeza Mungu. Tuondoe chuki, tupendane. Kama unaweza kumsaidia mtu msaidie, lakini cha muhimu zaidi tufanye yale yanayompendeza Mungu, kwa sababu safari yetu hatujui inatokea muda gani. Inawezekana ni sekunde kutoka sasa au dakika. Kwa hiyo tufanye tu mazuri yanayompendeza Mungu ili tuweze kufika ambapo tunatakiwa kufika. Watu wanatamani kujua katika watu ambao wameko hapa picha. Najua Katumba mlikuwa mnafanya kazi kwa karibu, na nikija na mwenzako na mtu ambaye mnaweza mkataniana, ni kitu gani ambacho kinatoka kwenye akili yako, kitu ambacho mnaweza kufanya hizo vitu vyote hizo kilitamani watu wengi, yani wajue ni kitu gani ambacho ukisahau mpaka sasa hivi wewe tembelea hapa. Ndio, I say vitu vingi sana, siwezi kukumbuka, lakini vitu vingi sana sana vingi vingi. Au kumbuka kitu moja vingi, hata kwa tumezoeana tu sana. Kumbuka bana vingi. Leo ni kumbukumbu. Nakumbuka mara ya mwisho, nadhani ilikuwa ni siku za mwisho mwisho kuonana na Katumba. Aliwahi kuniambia Elina, zamani natamani nizalie mtoto. Yes. So I don't know, sasa si unajua matani na nini, so sijui, lakini hapana hapana. Haya basi, na kama umeamua sasa hivi kuingia kabisa kwenye mambo ya Mungu na kwenye tamthilia, vipi tukutegemee kwamba hutokuepo tena au tamthilia kwa za mambo ya Mungu na vitu vingine? Kwa nini siwepo? Hiyo ni kazi yangu, siwezi kuiacha, kwa sababu mwisho siku lazima maisha yaendelee. Huwezi kukula, huwezi kufanya nini bila kufanya kazi. Kwa hiyo kazi nafanya, tamthilia bado nafanya, na ipo sasa hivi inaruka Mizani ya Mapenzi kwa Azam. Kwa hiyo kazi nafanya, siwezi kuacha kufanya. Kutokana na namna ulivyojiweka kwenye jamii, kwamba uko sana kanisani, kuna namna tutakuona uko tofauti na zile movie kama Oprah? Sasa kwenye movie kiukweli nitaangalia script inasema nini na inanitaka nini. Kama ni ya kufundisha na natakiwa nitoe fundisho kwa watu, kwa nini sifanye? Kwa sababu hata unapokuwa unamtumikia Mungu, unapokuwa unasoma ile mistari ya Biblia na nini, kuna mafundisho unawapa watu ili wajifunze. Kwa hiyo kama kuna movie yote ambayo itakuwa inataka mafunzo kwa ajili watu wajifunze, why not? Wewe ni msichana mrembo sana, yani una watu wanajua, na wengi wanaona kwamba msichana mrembo bado anaona ana muda wa kutumikia, yani ujana wa duniani. Kwa kupitia wewe urembo wako hivyo hivyo na ni star mkubwa, umewashawishi vipi mastaa wengine kufuata njia ambazo umezipata? Kwanza ninachotaka niseme ni kwamba hakuna kitu naona kama nimechelewa kama hichi, kwa sababu nadhani ningepewa miaka miwili, Mungu anipa miaka miwili nyuma, ningeamua ili miaka miwili nyuma ningekuwa mbali sana, kwa sababu ukiwa kwa Mungu kuna kila kitu. Na kama ninavyosema, ukiwa kwa Mungu hauwi mshamba, unakuwa mjanja, kwa sababu Mungu anasema mali na dhahabu vyote ni vya kwake. Kwa hiyo ukiwa kwa Mungu unapata kila kitu. Kuna vitu ambavyo sikuwahi kumiliki wala sikuwahi kuwaza kuwa navyo, toka nimeanza kuwa karibu na Mungu nimevimiliki na nimekuwa navyo. Kwa hiyo kwa Mungu kuna raha ya ajabu, na kama ni uzuri utazidi mara tatu, na kama ni kila kitu kitazidi, kwa sababu Mungu vitu vyote ni vya kwake. Kwa hiyo kuwa kwa Mungu ni ndio ujanja. Kuna baadhi ya marafiki wengi, of course nimeweza, yes, kwa kuwa na Mungu, yes. Kuna baadhi ya marafiki nimewapoteza baada ya kuchagua njia hiyo. Yes, kuna watu ambao wao wenyewe tu wamerudi nyuma, kwa sababu unajua kwenye maisha kuna zile vitu ambavyo mlikuwa mnafanana, labda kuna bata na nini. Sasa mtu anaona labda mimi bado huku, ngoja kwanza sitaki kumchezea Mungu, ngoja nimalize nitarudi hivyo. Kwa hiyo hivyo.
kuna siku ulisema ulienda bar na watu wakawa wanakushangaa. Wewe si mama mchungaji huko hapa. Mm. Baada ya ile situation ni bado unaendelea kwenda ili kuwafunza kitu au unaachana kwa sababu utakuja jeu? Yaani shida ya kitu kimoja watu ambao hawajui, ulokole sio adhabu. Mm. Au kumtumikia Mungu sio mateso, hapana. Yaani ukishafanya hivyo utauchukia hata huo utumishi wenyewe, utachukia hata huo uokole wenyewe. Unatakiwa umtumikie Mungu kwa moyo wako, sio kwa yaani mtu sasa akianza yaani tutasikiliza maneno mangapi. Mimi siwezi kuacha kwenda baa kula, nikisikia kula kitu fulani naenda. Why not? Inawezekana naenda pale kwa ajili ya kukutana na mtu fulani nikaokoa nafsi yake au nikafanya kitu kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo hainizuii mimi kufanya hivyo. Kwa hiyo sio kujitesa, yaani kwamba unajitesa una nini? Hiyo unakuwa sasa una fake. Sawa, kwa hiyo unamtumikia Mungu lakini utaki pia kujitesa. Kunywa umeacha sasa. Of course, yeah. Umeacha. Kwenye documentary yako umezungumza kwamba huu unaenda mlimani kufunga. Kuna nafasi labda kuna mtu mwingine anataka kujoin na wewe, labda unaweza ukaenda na watu kufunga mlimani? Yes, sasa hata leo nimetoka kuongelea hilo, nadhani wewe pia utakuwa una Mungu anakuita umtumikie kwa sababu sijui umeonaje. Leo tu nimetoka kuliongelea hilo kwamba soon tunaenda tena mlimani kufanya maombi. Kwa hiyo mtu yote ambaye angependa kushiriki na sisi Friends of God, ata kuna namba za simu ataziona hapo chini, atatuma message, tunamkaribisha ashiriki na sisi ili tukamtumikie Mungu kwa pamoja. Atapewa maelekezo yote lakini hamna hela. Ah, Irene, kuna mama alijitokeza na kuona kwamba akasema kama umeingia kichakicho unahitaji kumtafuta, labda kwenye upande wa pembeni labda ulimtafuta na kumwambia kuna hivi kuna hivi. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Kwa nini mtafute? Mimi najua kwamba aliyeniita ni Mungu na mimi namsikiliza Roho Mtakatifu ananiambia nini, sifati watu wananiambia nini. Kwa hiyo yeye alikurupuka, alitakiwa anisikilize na asikilize niliongea nini, kwa sababu aliongelea kuhusu kanisa. Hamna sehemu yote ambayo nimesema nimefungua kanisa, wala hamna mtu yote amekuja kanisani kwangu. Kama ninavyowaambia siku zote, mimi ni Mkatoliki. Kwa hiyo kumtumikia Mungu ni kitu ambacho Mungu ameniambia nifanye. Kwa hiyo hainibadilishi kuacha kuwa Mkatoliki. Kwa hiyo sijawahi kuwa na kanisa wala sina mpango wa kumiliki kanisa, ila nimeamua tu maisha yangu kumpa Mungu. Exactly. Mimi nakushukuru sana. Thank you.